Nini tatayur na kwa nini imeitwa hivyo? Ni kukuwa na dhana ya kuwa kitu itafanyika kutokana na kitu mtu ameona au kitu mtu amesikia au kutokana na siku fulani au mwezi fulani. Na imeitwa hivyo kwa sababu asili ya kuanza kwa tashaum kwa Waarabu ilikuwa ni ndege. Na mfano yake ni ya kwanza kufikiria kitu itafanyika kwa sababu ya kuona wanyama kama vile kunguru, bundi au paka nyeusi. Mfano wa pili ni kufikiria kitu itafanyika kwa sababu kuona mtu mlemavu. Mfano wa tatu ni kufikiria kitu itafanyika kwa sababu ya mwezi fulani au siku fulani. Sababu ya nne ni kufikiria kitu itafanyika kwa sababu ya nambari fulani kama vile watu wa bid'a wanaogopa nambari ya kumi na kama vile wazungu wanaogopa nambari ya kumi na tatu. Mfano mwingine ni kufikiria kitu tafanyika kwa sababu kitu imevunjika au imeanguka au kwa sababu ya nyota fulani au kwa sababu ya mahala zingine. Ni nini tatayur ambaye imekatazwa? Jawabu ni ile ambaye mtu akiona mfano wa hizi vitu na alikuwa anataka kufanya kitu anafanya, au alikuwa anataka kufanya kitu akaona hizi vitu akawacha kufanya kwa ajili ya hizi vitu. Ama kitu ambaye mtu anapata kwa nafsi yake akisikia kitu mzuri au mbaya, hii haina shida. Lakini ikiendelea mpaka ikamzuia kufanya jambo au ikamfanya afanya jambo, hii ndo imekatazwa. Je, tatayur iko na effect kwa aqida ya Muislamu? Jawabu ni naam. Kwa sababu ibada ya kukuwa na tawakkuli Allah inapungua. Na inafanya moyo yake inashikamana na kitu ambaye haimdhuru wala haina manufaa yoyote. Je, tatayur ni shirk akbar ama ni shirk asghar? Tatayur ni shirk asghar ambaye inafanya mtu asikuwe na tauhid ambaye ni wajib, yani tauhid ambaye imekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema at-tayratu shirk, yani at-tayra ni shirk, akasema hivyo mara tatu. Na katika hadithi nyingine mtume anasema la adwa wala tayra. Swali, mwenye akona ugonjwa ya tatahur ni nini wajib kwake? Ni kutubu kwa Allah, na ni sunna kusema Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. Muislamu atajizuia nafsi yake kivipi na ugonjwa wa tatayur? Ya kwanza, akuwe na tawakul ya ukweli kwa Allah. Ya pili, ajenge imani yake na qadar na qada ya Allah. Ya tatu, ajue ya kuwe haraka ya tatayur haina athari yoyote katika malakuti ya Allah wala kwa qada na qadar ya Allah.